Mambo vipi? Mimi ni Marco Goima, karibu. Na leo nitaenda kuanza kufanya post production au editing. Najua watu wengi walikuwa wanasubiria sana siku hii. Kwa leo nitaanza tu kidogo kwa kuonesha namna ya kufanya sharpening au kuna kitu kinaitwa high smart sharpening ambayo mimi natumia kwenye kazi zangu. Kwa mfano picha yetu hii hapa tumefanya high smart sharpening. Hapa ni kuna before and after. Before and after. Kwa hiyo karibu. Tukaona namna gani ya kufanya high smart sharpening. Image yetu ni hii hapa ambayo imefanywa nani tayari. Imefanywa editing zote, ina color grading na nini. Hatua yangu ya pili kutoka mwisho kabla sija export picha na kuipost labda kwenye social media au kuiweka kwenye website yangu, lazima nifanye sharpening kwa sababu ndio kabla nimefanya adjustments nyingi kwenye portraits, kwenye kazi zangu za portraits huwa nafanya hiyo sharpening ya namna hiyo, ili kwa sababu nilikuwa nimezifanya retouching kwenye skin na inabidi niweke ile texture irudi ya kwenye nani, kwenye mwili, na picha ionekane ya kihalisia zaidi ikiwa na textures. Tunachoona namna gani ya kufanya hii smart sharpening. Hapa kwenye background unabonyeza flatten image na combine adjustments zote ambazo kumove from there. Tenda control au command J mara 2 ili copy zile background layer mara 2. Then unaweza ku rename high, then ka rename na chini low. Disable high, utakuja kwenye low chini, alafu enda kwenye filter, blur, surface blur. Kwenye surface blur tunataka tufanye surfacing blur kwenye image yetu, yani mtu wenyewe. Kuangalia surface blur ina focus kwenye mtu na isiwe extreme sana, isiwe kali sana. Mimi nimetumia radius ya 15 ni nzuri, inaweza ikawa nzuri, lakini naweza kaongeza labda 17. Alafu kwenye threshold hapa naweza nikaweka threshold ya 7 labda hivi. Sawa, naweza kuweka 7.5. Nadhani inatosha. Okay, sawa. Basi nataka tuweke nani? Anyways, okay, tuweke 8 basi. Nataka tuweke point. Kwa hiyo tumeweka 8. And then hapo sio mbaya. Radius 17 na threshold 8, hapo sio mbaya. I can use that. Kwa hiyo nitaweka okay. Tuna apply surface blur yenyewe. Sasa okay, tunaenda kwenye high layer sasa. Tumeshamaliza low layer, tunaenda kwenye high layer kufanya adjustments na yenyewe. Tunai activate, then tunaenda kwenye image, apply image. So idea ni kwamba una subtract kwenye layer ya chini, kuhakikisha hapa kwenye blending mode kuko subtract, na hapa kwenye layer una subtract kwenye layer ya chini low ambayo ni hii hapa. Then kwenye scale na offset hizi zinabaki hivi. Scale siku zote ni 2 lazima uweke, na offset siku zote ni 128 kwenye technique ya kufanya nani. Kwa utabonyeza okay na itaenda hapo. Kwa hiyo utaona kuna minor adjustments zimefanyika huku. Na hapo unaweza tukadelete low layer, tuna delete kwa sababu tuhitaji. Tunataka tufocus kwenye sharpening ya juu sasa. Ambapo hapo unaenda kwenye blending mode, uta click linear light. Unaweza kutumia linear light au vivid light kulingana na ukali unaotaka. Lakini linear light ni kali, and then vivid light inakuja minor. Kwa hiyo utabidi experiment kati ya hizo mbili. Lakini in this case nitaweka linear light kwanza. Kwa hiyo tunaona hii ni before, hiyo ni after. Hiyo ni before, hiyo ni after. Image yetu ndio hii hapo, imeshakuwa sharpening. Hii ni smart sharpening ambayo haiharibu zile edges za mtu ambaye unamsharpening, yani anazileti halo. Yani kuna zile sharpening kama ile hyper sharpening inataka kama halo fulani, lakini hii smart sharpening inakuwa ni tofauti kidogo, ambayo unatumia technique ya apply image. Kwa hiyo unaweza kuona picha yetu ndio kama hii hapa, imekuwa imefanyika vizuri kabisa. Hapo ni before, hapo ni after. Na pia unaweza ukacontrol hii picha unaona ina textures nyingi huku kwa sababu nimeweka grain maksudi.
kwa sababu napenda kuweka grain kwenye picha yangu, especially kwenye ngozi, ili ionekane kama sababu ngozi haiko smooth kabisa, ina vitobotobo na textures nini. Ndio maana mimi nikaga chenga makusudi au grain wanaita wenyewe makusudi, nikaga kwenye picha sababu napenda inavyotokea. Hapo unaweza kwa control opacity kulingana na unavyotaka. Unaweza kaba 80, itapunguza nani. Kwa hiyo ukiweka hivi maana inakuwa hamna kitu, then ukija huko kuna ile sharpening unakuja unaiona. Kwa hiyo uta experiment hapa nadhani 85 kwa mimi itakuwa fine kabisa. 85 I think is okay kwangu mimi. Before after. So that is our picture. Hivyo ndo namna ya kufanya smart sharpening kwa kutumia tekniki ambayo haifanyi picha yako hiyo destructive sana, na haifanyi picha yako ionekane kama imekuwa sharpened, kwa sababu kuna picha nyingine ambazo zina shout na kwamba I have been sharpened. Ina retain textures, alafu haifanyi picha yako ionekane imekuwa sharpening sana ile aggressively. Asante kwa kuangalia video hii. Nashukuru kwa kuchukua muda wako kuangalia video hii. Tafadhali like, share, subscribe, na kama wewe ni toa comment hapo chini pia kama una comment yoyote, kama una kitu unapenda kujifunza hapo mbeleni unaweza ku comment hapo. Alafu pia share na marafiki zako kwa wale ambao wangependa kujifunza tekniki hii ya kufanya retouching. Asanteni na nawatakia siku njema.